Sota jitahidi, nenda kafanye. Hey, kinasa! Miso Sriti! Kama nilivyo kuambia mwanzo. Mwanaume sio mashine tu. Mara ya pili yamenishinda. Wewe una wasiwasi wa nini? Ni hayo tu. Kidogo. Yesu na Maria. Nini? Aina kapendeza sana. Pole sana lakini. Kwa nini uniamini mimi? Kweli wapo wanaume wanaojua kuhudumia wanawake. Wanaume kifua. Kurudi na lipstick shavuni. Ninakuheshimu sana. Wewe unasema unaeka tano za mbuzi wewe. Ile ndoo inadondoka, maji yanapasuka, ndoo inamwagika. Kama amekushinda yule mtoto. Sasa bikira kiume si ndo mimi? Aachane na mke wangu. Usiwe kama wimbo sasa. Mwanangu kama umtaki. Kwa mimi shida yangu kubwa ni busu tu kuliko hata wewe unavyofikiria. Anaenda chooni. Sasa ndo ungeniambia vyote hivyo.